Sema mkutano si yako. Kama uko na mke ambaye hajaokoka, si kusema mkutano ni yako, si yako. Maana hatufundishi doctrine. Kapos ni kukufundisha jinsi ya kukaa kwako. Maana watu wengi sana wamekosana kwa sababu ya mambo mandogo sana, na watu wengine ni kwa sababu ya kutojua. Na hiyo hekima ndio tutakupatia. Bwana asifiwe. Praise God. Yeah, so kama umeolewa na mzee hajaokoka, mkutano ni yako. Mama hajaokoka, it is your meeting. Awe yako hapa ama ako mbali, ni mkutano yako. Ndio uweze kuchangia kusimamisha ndoa zako. Sisi tukioa tulikuwa tunaambiwa ya kwamba mwanamke hacheke zangwi. Kwa hivyo tulikuwa na sura mbili, mtu akitoka kwake. Sura ya town na mtaa na marafiki. Unawashekesha mpaka mnasalimiana yani. Ukigogagoga kiti hivi. Unafaa sura ingine ya siba marara. Maana wazee walituambia kwamba ugeadhe kia mtu mia ni aga kuikalira. Na tu kukaliwa, hata kama tulieta fujo fujo, tulia rais ya kwamba it was misleading. Tulikuwa tumepotezwa. Unakwaza kuchekeza mke wako wana achekezwa na nani? Si atachekezwa na jirani. Kwa hivyo tukawa hivyo, tukaharibu mwazo mwazo na tukatiana vinonda. Na wao wakaambiwa mambo mengine. Mudrumeda menyagi, dera wadhilishi yako. Mwana ume usimujulishe siri zako. Sasa nyumba zikaharibika, trust ikakosa, unfaithfulness haikuonekana, mambo mabaya ika happen. Sasa tunawafundisha through experience na ufunuo wa Mungu. Kwa hivyo tutakuwa na wanawa ya kuwafundisha hayo na tusasaidika. But for now ningetaka niwafundishe neno kwenye Genesis chapter 37. Genesis ndio mwanzo. Mlango wake ni wa 37. Tutaona mstari wa kwanza, nisome mistari michache. Tutakuwa wa kukibiza mambo ndivyo tusichelewe jioni. Genesis chapter 37 verses 1 inaongeanga habari ya Joseph na his brothers, Yusufu na ndugu zake. Na tunaona vile ambavyo kulienda, vile ambavyo walikaa pale Yusufu alipitia. Lakini kuna funzo ambalo ningetaka tulipate hapo. Na ndio inasema habari hii. That is verses 1. Jakubu akakaa katika inchi aliyosafiri baba yake katika inchi ya Canaan. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akishuka kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana moja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa. Inasema ya kwamba wake wa baba yake Yusufu akamletea baba yao habari zao baya. Basi Israel akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamshukia wara, hawakuweza kusema naye kwa amani. 5. Joseph akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumshukia. Akawapa, akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoyota. Tazama sisi tulikuwa, akawaambia habari ya ndoto hizo. But ningetaka tuweze kuelewa maana hii story unaijua vizuri. Kulingana vile ambavyo nimepata ufunuo ni kuwa Mungu anaweza fanya matendo ama tendo la wasio haki wanao kukuzunguka watumike kutekeleza jambo nzuri aliyokusudia Mungu kulifanya. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba being surrounded, kuwa unazungukwa na watu wabaya peke yake, usijilaumu. Na kuwa unazungukwa na watu wa hofu peke yake, usitete. Maana tunaona kwamba Joseph
Mungu alikuwa na mpango mwema na yeye. Lakini waliokuwa wanamzunguka hawakuwa watu wenye haki. So ndio nimesema kwamba number one, kama unaandika notes uandike hivi ya kwamba Mungu anaweza fanya tendo ya wasio haki wa kuzungukapo. So ni kusema wasio haki wanakuzunguka, wanafanya uovu kukuhusu na wanapanga mpango kukuhusu wa kukumaliza, lakini wako katika plan of God. Bwana asifiwe. Maana Joseph kama angekuwa na brothers zake angezekea kwao na wangekufa na njaa. Maana mnajua story vile ambavyo ilienda. Joseph huyu tunaongea habari zake ni yule kijana ambaye aliota ndoto mbili, alafu akiendelea kuzitafsiri uadui unazidi kuinuka kwa brothers zake, wakapanga mpango wa kumutia kwenye shimo akufe. Moja yao ndio alisema kwamba there is no need of kushia the brother ya blood ya our brother, wakamuza akaenda Egypt. Alipoenda Egypt akaingia katika tatizo kubwa sana, akawekwa jela na akakaa jela kwa muda, lakini kutoka jela mapenzi ya Mungu ikaanza kutekelezeka. Na katika hiyo story yeye mwenyewe tunaona vizuri ndiye alihusika kuokoa nyumba yao yote na njaa. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo kama unaandika notes, andika Mungu anaweza fanya tendo ama matendo ya wasio haki wanizungukapo mimi mwenye haki yatumike reidadi. Yani ukiona kwanza mke wako akuulize maswali ni harawara amegojeka. Praise God. Hallelujah. Uliza wale wamekuja na bwana zao kutoka nyumbani mpaka hapa, umulize maulizo maswali mangapi before tufike hapa. Hapa tu na ni kutoka tu hapa chini Gatongora na pande za Junja, pande hii ya pande hii unasikia nakuuliza maswali hii hiyo kali rofa, na ni anaona tu ni rofa mpaka unamuuliza nyina wanga. Ni kwanza unajua sisi tunakuwa na stress baya na kuamka suruhu. Wanawake ni kama kompyuta, wanaume ni kama kompyuta za zamani. Kompyuta za zamani zile zilikuwa Windows 7 ama 5. Ukiweka hivi unaenda shughuli zako ndivyo iwake. Naye wanaume tunaamkaga kama saa hii tayuni ni matorotoro maradhiradhira. Sasa unaulizwa maswali gine fani paka unamwabiza kokora gonda kwani wa fagi tene. Sasa unahesabiwa mtukanaji na mnakuja kwa kanisa. Sasa tuachane na hiyo maana ni ya jioni. But hii ninasema ukiona hauna problem wewe, watu hauna shida na wao. Wewe ni mpole kwa watu. Vitu za watu ukikopa unalipa. Ukienda wakikuhitaji unaonekana, alafu uinukiwa nyamasa. Yawezekana ni Mungu amepaga kampango kazuri kama vile alipagia Joseph. Joseph, imagine Mungu anaona mwokozi wa Israeli na njaa. Joseph mwenyewe anaona kumalizwa, mimi hii ndio mwisho wangu. Kwa hivyo anakusema angekuwa mshirika angesema digo di kanitha, sitaenda kanisa. Mungu unaona vile ambavyo nimeinukiwa. Kwanza ukiwa kwenye shimo gaito gwira gadwa ni makajuraga, Mungu naona hii watu wataniua. Haelewi ya kwamba Mungu ametumia wasio haki ndivyo aweze kutekeleza jambo nzuri kwangu. Nifanye kile Mungu ameniitia. Praise God. Maana huwa anapenda kuhubiri na watu, abia mwenzako ni datiga hivina, abia mwenzako nimeasha kishida. Bwana asifiwe. Kama kungekuwa na Joseph tungekuwa wa Kristo, tungetolewa wapi? Kama Yesu angekuwa na Peter, Mathayo, Luka, Bartimayo, aote ambao alikuwa 12 disciples minus 1 yule ambaye alikuwa ni Judas, akungekuwa na mwokozi. Kwanza tungekuwa na Peter peke yake, na kuambia jehanamu ingekuwa yako kabisa. Kama ni Peter angekuwa tu pale, Yesu panga iko hapa, moja jaribu kukupata, tutaona vile tutaonana na yeye. Yesu ati wanataka kukamata, ilete kisu, kata masikio yote wanaenda. Mpaka leo na kuabia sisi watu wa mataifa tungekuwa jehanamu kabisa. Abuye mweza kwa kavaa Judas. Judas alikuwa amekusudiwa na Mungu awe katikati ya Yesu, jamaa ambao sio mwenye haki, ndivyo aweze kutekeleza jambo zuri.
ambalo Mungu alikuwa amekusudia Yesu aweze kulifanya hapa duniani. Na Joseph, hivyo ndivyo tunaona. Kwa hivyo please, ningetaka ku advise every person, kila mmoja ambaye ananisikia kwa sasa, ukiona watu wabaya wamekuzunguka, tabia zao zinakuwakisha moto every day, abia Bwana, glory to God, Mungu utukuzwe. Bwana asifiwe. Haya, tunaona hivyo ndivyo ilivyofanyika. Na watu wengi katika Biblia mnajua walisukumwa, kama kungekuwa na watu ambao walikuwa wazunguka ambao hawana huruma, ni kusema wangetekeleza mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kuna mtu ambaye hiyo kishida unasema kiondoke, kikiondoka kinaondoka na Mungu. Ni kusema sasa una remain studying paka siku ile kutajitengeneza kitu kingine. Ni nani alikwambia kwamba ati ndivyo Mungu atende mapenzi yake kama vile alikuitia? So ile maono unakuaga naye, nitakuwa businessman, Mungu alinionyesha nitakuwa mpiga biashara mashuhuri, Mungu aliniambia nitakuwa mhubiri. Kuna wengine ile shida uko naye kwa sasa inakupush katika your ministry. Acha nikuambie. Otherwise, maana kuna mtu ambaye amezungukwa na wasio haki. Watu wabaya hawakutaki mazuri. Wamelete fitina kazini. Futa yeye. Dia naibaga bairu. Hata tunaona kwamba anakulaga chakula ya watoto hapa. Anafanyanga. Unasikia kulalakirwa. Lakini hiyo ndio itakusukuma uvutwe kasi uingie to the ministry. Ukamate ndoto yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kila mmoja nampatia assignment. Angalia umezungukwa na akina nani. Ni mzee, ni watoto yako, ni mke wako, ni wakamiti, ni washirika kanisani. Hapana lia na kuteta, nyamaza. Otherwise, wasipokuwa hapo, ni kusema hakuna akuokolewa. Joseph nafikirianga alipokuwa katika shimo, alikuwa naona this is my head. Sijui nitafanyaje. Baada ya kutoka kwenye shimo, aguke mikononi mwa malaika, anauzwa mpaka bali. Akifikiria nao mambo iko mazuri kidogo, maana nimeajiriwa sasa kuwa katika nyumba ya mikate, pahali ambapo nitakuwa ninakula na kukunywa. Maana alipata fifa. Ukiwa na fifa ya Mungu, ile kitu ambayo unapendea Mungu ni kwamba fifa ya Mungu haifunikagui na kitu chochote. Hata ukiwa kwenye giza, fifa ya Mungu iko hapo. Hata ukiwa kwenye fitina gani, fifa ya Mungu iko hapo. Joseph aliondoka na fifa. Alipoingia katika nyumba ya Potifa, akapendeka. Meaning, alikuwa na Mungu. Hii watu inaonaga mtu akisema kwamba imagine tika ni guy, ni guthira igiathira. Mtu moja peke yake ndiye alitumika kuniokoa. Bwana asifiwe. Friday nilikuwa ninaenda kuhubiri TV moja pande za Nairobi. Alafu nikiwa pale Kasarani nimebeba my daughter, ninamweka pale anafanya kazi. Pale kusimama hivyo, nikasimama pale baya. Nikaona makofia white imenisuguka. Simama. Akaniambia sasa, leta license, nikawapatia. Akaniambia sasa, tuende mpaka station. Nikawaambia mimi ninaenda kuhubiri, niambie ni vile mnataka. Sabini nafaa kuwa studio. Akaniambia wewe ni mtangazaji ama ni mhubiri? Mimi ni pastor naenda kuhubiri. Wakaniambia sasa tuende ukaongee mbele. Nikaenda mpaka police station Kasarani. Nilipoingia huko kwenye hiyo station, nilijua kibali cha Mungu kiko na mimi. Lakini hii jaribu ni mzito, maana unajua kupelekwa huko ni kitu gani natakikana. Hata wewe hakuna haja nikwambie. Wakakuja wote na kaiba mkubwa. Huyo jamaa tumemkamata akiwa kwenye wrong side. Anaweka abiria kwa matatu, kwa barabara. Nikaona huyu ofisa mkubwa yao ameniaga hivi, akaniambia kwamba wewe ni mtumishi, wewe kujeni tuwabee na pasta, kujeni tuwabee na pasta. Nikashidwa ni kunichezea wananichezea ama ni reality. Wote wakakuja wanatoa kofia tuwabee. Wakaniambia mimi nimesikia wewe ni mtumishi wa Mungu, hata vile unaonekana unakaa hivyo hauwezi ondoka hapa kama hauna hujatuasia baraka. Nikafikia wanataka niwaombee niandikiwe board. Wewe ungewaya moyo maiga natia. Baba Mungu, ninaomba hata mtu akiwa kwenye shida unamtoanga. Wewe vye na ine. Ndivyo washike vizuri. Wakaniambia mtu wa Mungu, kwa heri, Mungu akubariki eda uhubiri na utukubukange. Yaani nakwambia kwamba ile kitu mtu anajipimanga kama mimi nilipo hii neno sikulipata leo, nilipata zamani kama
3 or 4 days ago. Nielewa ya kwamba kama Yusufu alipata baraka na akapata kibali kwa watu wageni ambao hawamjui, akafanywa mkubwa wa vitu zote katika hiyo falme, hata mimi Mungu nitoe hapa. Na sasa nikaombea maofisa wote, karibu niwaite otako, akanifugulia niende. Paka nikifika kwa gate, hata nikifika kwa gate moja aliniambia, aliniangalia akasema ya kwamba umeasha pesa kuko ndivyo umetoka haraka unataka kutuacha hivyo. Nikawaambia pesa ngapi? Kwani kuna ashagwa pesa huko ndani? Mtu akiingia anatoanga pesa uge tu ajiga ya modheba. Akafugua akashukua mugiko yao na akaondoa hiyo masigi yao imekaa hivyo mishumari, akaniambia pita, praise God. Sasa ninataka kuambia kwamba sifa ya Mungu ndio tunafaa, inakutoa katika shimo yoyote na inakutetea katika bade zote. Praise God. Sasa hapa ninaongea na kusema ya kwamba Yusufu alielewa Mungu yako pamoja na mimi. Akielewa kutoka shimo ni mazuri, akupata mazuri, alijia katika jera. Akiwa katika jera ametafsiri doto ya jamaa mbili. Akamwambia mmoja kishwa itaenda. After 3 days hauna kishwa. Yote itaenda na nyama zako zitakuliwa na ndege za angani. Utawekwa juu ya mti. Alafu akaambia mwingine, na wewe ile kazi ulikuwa unafanya, maana alikuwa kabeara wa mfalme. Akaambiwa Mungu anasema kwa doto hiyo umeota. After 3 days utaondoka, utafunguliwa na utaenda, utarudi kwenye kazi yako uliyokuwa unafanya zamani, lakini unikumbuke. Ni alilikaniruo. Jamaa akukumbuka, Joseph akukumbuka, aliishi katika jera. Lakini tunaona kwamba mambo yote ilikuwa imuinue Yusufu aweze kuwa mtu mkubwa kama vile ilivyokuwa. Bwana asifiwe. Kile ambacho ninataka tukione hapa ni kwamba lolote linakuzunguka, hapana liona kwa jia baya. Ninakufa, ninakwisha. Na wengine wacha kuombea wakufe. Hakuna pahali tunasikia Yesu alisema Judas auawe. Na hakuna pahali tunasikia Yesu akisema ninawaita mkutano kujeni, ogeni na huyu mtu aache kuiba sadaka. Hakuitana. Maana Yesu hakuna kitu ambacho unaweza mufisha. So alikuwa najua Judas is always against me. Na Judas hata pesa nikimpatia haifikagi yote, anamesa sote. Na alikuwa najua kwamba Judas anitakiagi mazuri. Hata wakati ambapo sipo, kuna kitu ambacho ananipangiaga kibaya. Lakini huyu ndiye atafanya niweze kutekeleza mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mtu ambaye anakupiga, anakuingilia, anaongea mabaya, anakupangia na inapangika, maana atuoni pari ndugu zake Yusufu walipangia yeye mabaya ikakwamba, ilienda vile waliplan. Tushukue yeye, tuweke kwenye shimo na tuende. Shimo haikukataa Joseph atimana ni anointed, aliingia ndani na akalala huko. Tunaona wakimuuza alipata favor ya kununuliwa kama mtumwa. Trade ya gobo, shiriki that. Nani yako na that? Joseph ndio huyo. Amekamatwa na ameuswa. Yote imeenda nywe. Lakini wengine ni biding and losing. I bide my brothers in Jesus name. Abani amenituma katika shimo. Mungu Baba, nyosha wewe washa. Tulia ufike to your destiny. Abia mwenzako tulia. Ufikishwe katika your destiny. By the way, Petro hawezi kukusaidia kukufikisha katika destiny. Kwanza Petro kazi yake ni kukuvuruta vuruta. Unataka kuwa kile Mungu alikuwa amepanga, lakini Petro ni kukufuruta. Na wengine tumefuata njia ya Petro. Ndio mnawanuliaga madasi Petro. Petro ni kunywa kahawa kwa heho. Petro kunywa. Petro gitaka aji. Petro kuja turare na wewe unipatiage faraja. Lakini kwingine Yesu aliambia Petro, wewe na goma. Kusema sitaenda vile imepangwa, wewe ni kusema uko na shetani. Aondoke, lakini Judas, come near to me. Maana tunaona kwamba paka Judas anabusu Yesu, anamwambia hivyo. Lakini Yesu moyoni mwake anajua kwamba ino ni nyamu, lakini ndio destiny yangu heropa ya kunifikisha pahali ninataka. Bwana asifiwe. Ni nani ambaye amejipima na ameona kwamba kabisa amezungukwa na wasio haki na wamemsukuma paka hakuri? Kwanza hizo mafasi uko naye saa hii, hati ya kufuga maana umeweka kwenye shimo. Baba sitakula siku tatu.
mpaka nione hii shimo limefunikika. Unafaa uambie Shibueni zaidi niingie pale. Hivyo niwe a prophet mzuri. Bwana asifiwe. Baba, kuanzia leo nitakuwa na personal kesha. Nimetangaza watu waliniweka katika hii prison. Mungu Baba, nimesema ya kwamba wasipate amani pali walipo. Wewe ombea wafanikiwe, maana ndio wamefanya vizuri sana. Kwa hivyo kuna mtu kuanzia sasa uende ukule. Na kama haukuwa umekula jana, urudie katika hiyo ofisi yangu pewe doma ngapi? Ukule urudi kwa kanisa. Wewe wachana na hiyo watu wamekusukuma kukusukuma. They are very good and helpful. Wazuri sana na wanafasi kabisa. Bwana asifiwe. Ndio nimekupatia mfano wa hiyo watu wawili. Verses 3. Ningetaka tuweze kuona verses 3. Alafu ndivyo tuweze kuomba Mungu atufariji na atupatie nguvu. Ukiona umepungukiwa na nguvu, kuna mambo imekuwa kiliga kwako, ieleweki, soma Biblia. Na kuambia kuna mstari utasoma uone yote yamenipata ni kwa mpango wa Mungu. Maana sasa shida ni kudanganyika, yote ndivyo Mungu aweze kunitumia nifike kile ambacho alikuwa nataka nifike, ni kuzungukwa na watu wazuri peke yake. Ndio nimekuambia kuna watu wazuri wanaweza kukuzunguka na ni wabaya sana. Wanakuondoa katika mpango wa Mungu. Na kuna watu wabaya sasa unaona ni mashetani. Hata unaona kishwa. Ona ndio nilio ganyanyo nilio wakioneki menahia. Mungu alinionyesha kabisa kwa maono wakiwa na pebe. We wachana na pebe zao. Wacha wakusukume ufike to your destiny. Hallelujah. Verses 3. Basi Israel akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. The more unavyopata favor before God, inafutaga vitu mbili. Favor, kama vile nimekuambia, inakufungulia milango mingine. Unaingia hata kama ulikuwa umepagiwa mabaya. Pade ingine inafurutanga hatred. Yaani ukisikia mtu anasema dakura ni na favor mbele ya Ngai, tarajia pade ingine kuonana na wewe. Kuna watu ambao kazi yao ni kutafuta who is favored before God. Kabla Yusufu huyu apedwe na baba yake, walikuwa ndugu wazuri sana wote. Brother, ni kunywa chai kwanza, dear last born. Kura mandasi, kura ile, kura sisi tutakula ukishiba. Lakini alipopata maono, akapata kibali machoni baba yake. Biblia inasema akatengenezewa kanzu ndefu nzuri. Biblia inasema kwamba hapo ndipo uadui ulitokea. Kuna mtu ambaye saa hii ningetaka nikuambie, hauna adui hata kidogo. Hata saa hii watu wote mpaka wanakusalimianga pale za hewani. Watu wengine paka pale wanakuambiaga yuko na 50 ni kuongeze fear. Lakini siku ile tutakuinua hivi kidogo, tukufanya chairman wa kanisa, tukufanya leader wa team, tukufanya ni wewe utasimamia watu fulani, ni wewe nina. Vita imeanza pale. Walio kusalimia sadi iliyopita hawataki kukuona. Hata utaona akikwambia drag tu ile sharidi ugitoge. Na unajua vizuri atulipangi. Vikwishi ni lake huteka. Siku hizi inagusika na hauna moto tunaona ikiwaka. Imagine hata wakikuguza hivyo umepoa kupoa na hii baridi. Lakini kwa sababu ya kanzu nzuri. Ndivyo Biblia inasema. Basi Israel ni Yakobo, akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee. Sasa akafanya nini? Akamfanyia kanzu ndefu. So ni kusema the more unavyopata kibali mashoni pa Mungu na watu wake, tarajia maadui wainuke. Na zaidi ni wale wako karibu na wewe. Bwana asifiwe. Alve akui nawe. Ana unapiga simu mpaka ukiangalia hivi anaona ni wewe, mpaka unasema ninawanga ni dagi Joel Adhimu. Maana hata anaonaga tu anazima umpigie kwa vile mko urafiki. Ive wanga niya madagi gevya nyono uo gehituka. Ameona hivi nikipita, maana hiyo ni obvious. So pade ingine baraka, pade ingine shida na shuki. Sana sana Biblia inasema walio anza kumushukia walikuwa ni ndugu zake wamezaliwa na wewe. Wamezaliwa na yeye. Bwana asifiwe. Kwanza ukiona unashukiwa na watu ambao ni your brothers in Christ, wale ndugu uwe unaona ako karibu na wewe, huyu tamuinia nyombo ni olero. Ni wewe unaabiwa. Ukiona anakushukia na alikuwa anakupenda, ni wakati wa kujitia gufu maradufu.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Si wakati wa kusema kwamba niyo na dali wali unika nivere kumudu wa githie. Iyo na kafakadho leki ata mufia atakutadika urudi hapa hapa. Kama ni mpango wa Mungu, atakunyorosa mpaka kuangalia hivi. Kuna mtu mmoja aliniambia ati alienda, ametoka tu kanisa yetu. Ameenda tu kwa sababu ya hiyo mambo ninawaambia. Aliniambia imagine, nilipoenda, waliniambia rudi. Kazi yako haujamaliza. Nini nini? Akaniambia mambo mengi. Nikasema na kweli Mungu, unasaidianga watu wako ni vile ambavyo haujuangi. Bwana asifiwe. Imagine mpaka unakutana pengine na muguruki kwa barabara. Anakwambia wathi eko. Dathi ekani eko. Muguruki anakwambia shoka kulia watho wa magatene. Ndio Mungu anataka urudi. Mpaka wazimu wanaweza tumiwa. Kwa hivyo hakuna haja ya kuhama please. Umilia tuonane na wewe. Hiyo watu wanakusukuma siku moja. Imagine ukisoma hii story maana unaielewa. Vile ambavyo Bible inasema. Bible inasemanga ya kwamba. Ati ukienda kabisa kumalizia. Neno nasema ya kwamba. Wadugu walio muuza ndio walikuwa wa kwanza kuelewa Yusufu wako hai na kuelewa yeye ni nani. Hata baba yake hakujua ama watu hakujua. Brothers wale walihusika kumweka kwa shimo, wale walihusika kumuuza, waliohusika kuagia uongo kumuhusu ndio walikuwa wa kwanza kwanza kuelewa Yusufu ameinuliwa. Adwashi ona maguti dikete ginyagukua. Wale wanakusukuma mpaka kifo ndio watakuwa wa kwanza kwanza kutabua Mungu wako pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Praise God. Haya, Biblia inasema ya kwamba hivyo Yusufu vile alivyopata kibali machoni pa baba yake na kutengenezewa kanzu nzuri defu. Neno lazidi na kusema ya kwamba hilo hiyo ndio ilifanya aweze kushukiwa sana. Alafu ingine ikaweka kinoda chumvi. Ni wakati ambapo niyo imetajwa kwenye mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto. Tunaona vizuri ndugu zake. Tunaona kwamba verses 3 ametengenezwa koti, baba anampenda, amemtengeneza koti ya maragi nyingi. Ndugu zake wakaona ya kuwa babaye anampenda. Huko kule ndo makomenyaga tu for nothing. Hata unajiulizaga mame neireke. Wananishukiaga nini? Sikuragi kwao, hakuna kitu nimeimba, mimi sina shida na watu. Wananishukiaga kwa nini? Hiyo si swali la kuuliza, unafaa kunyamaza. Maana tunaona kwamba alishukiwa maana anapendwa na baba yake. Na wewe utashukiwa maana unapendwa na Mungu wako. Hakuna kitu kingine. Bwana asifiwe. Na inazina kusema kwamba wakazidi kumshukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Wakaanza kuongea vibaya. Wakisema unajiona, wewe ni nani, muotaji wa ndoto. Wakamtukana, wakamtukana, wakamtukana. Yusufu wakaota ndoto, wakawapa ndugu zake habari nao, wakazidi kumshukia. The more unavyoota ndoto, ndivyo wanazidi kukushukia. Aliota ya kwanza, shuki kainuka kidogo. Ya pili alipoota, ikaprovoke kila kitu. Ikastaya, uadui wote, na Joseph shida ikamuingia. Neno lilikuwa ni hii, ya kwamba mambo ni mawili, ama matatu. La kwanza, hapana jali umezungukwa na nani. Wasio haki ni wale watu ambao hawatishwi na Mungu. They don't value your gift. Hawajali maombi yako, hawaelewi unafanyaje. They don't value your God. Hata ukisema uko na Mungu, kwanza wanakutema mate. Ate wanatema mate. Hiyo watu washana na wao. Maana Mungu amewapanga wakusukume to your destiny na kwa your mission here on earth. Kwa mpango wa Mungu utakayofanya hapa duniani. Bwana asifiwe. Mimi naona hiyo mistari michache itutoshe na hizo dakika 15 kila moja ajiobe. Kuna watu ambao ningetaka hiyo vinoda mko nayo ipone. Kuna watu ambao maombi mengine unaomba uashane wetu uombe maombi mengine. Omba hii vua ikatike. Wacha kuombea maandui wakufe. Mwadhani ndao ya brene wekie. Ya wewe washana na wale wamekuzunguka ni wazuri sana na finally watakusaidia. Tusimame katika jina la Yesu Kristo, tuombe Mungu atuokoe na atusaidie. Ramasharaburi ya Rabuna. You are mighty God. I bless your holy name, Father. You are great. Ramasharaburi mazika. Kila moja ningeomba ujipe moyo. Nasikia kuna watu ambao mioyo yao ni so wounded. Mioyo yao ni wounded sana. Na ni wounded kwa sababu
kuna watu wa karibu sana na wewe wamekujeruhi. Ningetaka kukuambia kwamba hiyo sio kitu ya kukustua. One day, kama vile nimesema, baba yake Yusufu alikuwa analetewa ripoti, Joseph wetu aturaga moyo, Joseph wetu agali hai. Kwa hivyo nikusema walio, si neno nasema kwamba Mungu huandaa meza mbele ya watesi wako. Kwa hivyo unataka meza iandaliwe ya nini? Ni hiyo watesi usiwaombea wakufe. Waache wakae hapo, maana siku ya Mungu kukuinua na kukupanguza machozi ni siku moja. Wataandaliwa meza. Joseph aliandaliwa meza mbele za ndugu zake waliomuusa. Abia Bwana, ninaomba uniponye. Na kuanzia sasa nitasonga mbele. I will move forward, oh God. Sitasimama tena. Sitakosa usigisi tena. Hakuna mtu nitashukia. Wapende, Bible inasema kwamba Yusufu akujilipishia kisasi. Kwanza alipowaangalia alilia sana akiona ndugu zake waangalia hai. Na ikawa sasa furaha kubwa ambayo ilimaliza sasa kilio na ushugu na maswali mengi ambayo Yusufu alikuwa naye kwa kuona ndugu zake wako hai, baba yake ako hai. Na at the end of the day akawaokoa wote. Togo koro asio mara kuonia githina. Yawezekana hawa wanakuonyesha shida, Mungu atakutumia kuwaokoa hao waliokuonyesha mashida. Maana Mungu atahakikisha hawatakufa kama watajua wewe ni nani. Mungu atahakikisha kwamba zile doto zote unasemanga kwa usu. Mwanani ajelile nitakuwa na gari kubwa. Mungu aliniambia nitakuwa na biashara kubwa. Mungu aliniambia watoto wangu watasoma. Mungu aliniambia nitakuwa mhubiri mkubwa. Gaia kome kishua hakuna adui hata moja amekufa. Kwanza ningetaka tuwabe maadui yetu. Baba Mungu, wahifadhi usiwe hata moja. Rama sharabolo bosanta. Hata kama ni Bwana yako, Mungu atahakikisha Mungu wako ameonekana kwako. Hata kama ni watoto wako huwa wanakuingilia na kusema pesa zako zote unapelekanga kanisani, watakuja kujua hiyo pesa unapelekanga kanisani ndio imefanya waweze kuwa vile walivyo. Joseph aliambia ndugu zake, it was all God's plan. Ilikuwa ni mpango wa Mungu. Musijiraumu, tuombe adui zetu waishi. Ora masharabolo bosanta. Riketeri banto binazoka ngaitwa hoyo maheo gima wa mwiri. Aria matothe kagirira. Aria mona gatatu etuhu. Aria mona gotiru tureka. Aria matu edagira maoru. Aria matu mire tofutu wa wira. Aria matu mire biashara idhire ngaine da hoya. Omaige muoyo matore. Thini wale tuwaria Jesu. Ombea adui wako aishi miaka nyingi. Ndio wakati Mungu atakuinua wajione na macho. Rama sharabora basanta. Riketiri bantori ya babozika. Daho ya kukikulokule na adhu ya kwa duaru. Daho ya miho ni ya ngaide ini wari tuwari ya Jesu. No miho gima mwega wa mwere. Ndiyethe keonera muadhani. Atene wadu tira irima. No keduta ajera ere majiketie. My God, I bless your name. My God, I pray salabaraba shanta. Reketeri bantori ya babozika. Warini dhihaki. Warini weka katika shimo. Warini weka katika jera. Sahi Bwana sisikiki. Lakini one day Jehovah God nitasikika wakiona na macho. Guy, daivya mwana nika atuye kota hivyo koleho. Oh God of heaven. Oh God of heaven, I pray. Baba wa milele naomba. Ora masharabaganda. Ombea adui yako aishi miaka nyingi. Hivyo Mungu atakapo kuinua wajione na masho. Wakikufa wataona Mungu wapi? Tuwadaga kafuri. Siazo shito gotio nomu wakukua. Nimegotura. Tumekataa kaburi zote. Rama sharabori masanda. Rama ziketeri baida. Makantiri babo ya ntombi na zaya. Divyo siku moja waona umepita kwao ukiwa na gari kubwa mpya ya nyakati hizo. Divyo waona ukiwa katika nyumba kubwa umejenga abaya itakuwa mpya
ya nyakati hizo waone ni maridadi kuliko yako. Kile kitu ningeomba, dumisha haki, imani na utakatifu wa Mungu peke yake ndio itakutetea. Joseph aliokolewa na haki na utakatifu ndio ilifanya aweze kuinuka katika hiyo kiwango. Rama sharabori masanda rama zeketeri bandu makanteri babo yanto minazaya rama shanda rababorobozaya. Bwana, tumeshikana kama kanisa lako ya kwamba kuna adui hata moja atakufa ambaye ametuingilia na kutuweka katika shimo kutoka sasa. Hata kama kuna yule yako hospitali, tunamuombea uponyaji katika jina Yesu Kristo. Hata kama kuna moja ambaye amefika mwisho anaona kuna haja ya kuishi, tunatangaza amani yako imulide mpaka siku ile utatuinua Jehova Mungu. Walisema tuna akili, Baba atajua tulikuwa na akili. Walisema tuna mipango, Baba Mungu atajua tuko na mipango. Walisema tulidanganyika, lakini watajua Bwana tukudanganyika, tulikuwa katika mutaratara yako. Baba Mungu, ura mashanda uribona makaya ntaikosinda labaya. Kama kuna mtu alikuwa anataka kuondoka kwenye kanisa lao, hata kama ni hapa, akae hapa mpaka wakati wa Mungu ufike. Yule alikuwa anataka kuhama kwenye kanisa lao, akae kwenye kanisa lao mpaka wakati wako utakapofika. Maana kuondoka huko ni kuondoka katika your destiny, ni kuondoka katika their destiny. But God, I pray from now, Jehovah Father, hata kama kuna mtu alikuwa anataka kuhama kwake, hata ondoka, atakaa kwake. Ego ikara kuu gwake kururite ta firifiri dagikaine ishi. Maana hapo ndipo mwanzo wa baraka zake ulipo. Jehova Mungu, tunakuinua, tunakuinua Bwana, tunakuinua Jehova Mungu. Nimewapa mfano ya mtu ambaye aliondoka katika huduma fulani yetu, kasema ameenda kabisa, hataki kutuona, sisi ni mashetani, hatuna akili. Alikuta nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye husikia mbingu, alimwambia, brother, go back to the ministry uliotoka, rudi paka kwenye ile huduma ulitoka. Sahihi, is a great man, ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye sahihi anaongea, anasikika pahali alipo. Lakini akiondoka, aliondoka na kutushambulia sana na kututusi. Lakini aliambiwa, ninapata ufunuo ya kwamba your blessings aziko katika ministry umejoin, go back. Ni wangapi ambao huwa wanasikia sauti kama hiyo wana resist? Joseph agaresist, aseme I better hang myself, fadhali ni kunywe sumu ama nijiweke kitansi ni kufe, maana simo ndio mwisho. Agiharibu mpango mkubwa sana, lakini waliomshukia kumbe ndio atawasaidia baadaye. We need this anointing of Joseph, we need this wisdom of Joseph and grace of Joseph upon our lives. Kama kuna mtu ambaye hiyo neno umesikia limekukoroga, limekupa tumaini, ungetaka sasa ni kuombee niweze kusoga mbele, na one day utalimemba hii neno, utalikumbuka hata ukizeeka, ya kwamba neno la tarehe 5 mwezi wa 5 2024 ndio ilinirudisha kwenye mtabo wa Mungu. Ningependa ukuje hapa tuombe. I want to pray with Josephs ambaye wako among us. Njoni hapa tuombe, na Mungu wa mbinguni atawabariki na atawapa neema na uvumilivu na ushindi mkubwa. Sahii wa crying, sahii unalia, machozi ni nyekundu, kishwa imejaa manji, mdomo hapaka una maneno ya kusema, lakini macho hiyo hiyo ndio itasheka, ndio itafurahi ikiona vile Mungu amefanya. Inueni mikono yenu juu kabisa. Mungu wa mbingu na nchi, tumesukumwa, lakini sio tukufe, tumesukumwa ndivyo tufike katika hatima zetu. Nitagulia na kusema ya kwamba
Mungu anaweza fanya matendo ya wasio haki wanaokuzunguka yatumike kutekeleza jambo zuri Mungu alilihitaji kulitenda kupitia wewe. Inueni mikono, tunyoshe mikono yetu kwa hawa wapendwa, tukimwambia Bwana wapatie neema mpya, give them grace. Na wale walikuwa wanaomba Mungu uwa maadui zangu ama Mungu wa adhibu wajue mimi ni nani, gaini ya menyaga who is Joseph, lakini alikuwa na nyamaza paka time ifike. Mungu alikuwa naona Yusufu akiwa katika shimo, lakini hageongea, alifanya akae hapo na arare. Mungu alikuwa naona Joseph akiwa katika jera amewekelewa tendo baya, lakini by the God's grace hukumu ilikuwa ni awale. Kama ingekuwa ni hukumu ilikuwa inapitishwa kulingana na sheria, Joseph was to be murdered. Maana hawezi kucheza na mke wa mfalme uishi. Lakini Mungu alimpulisafu. Mambo yote inakusukuma, inanenwa na kutendwa, kuna neema ya kufanya hautakufa. Hata kama unaona uko katika kona, hautakufa. Lakini Mungu atakutukusa. Na ni wao atakuwa wa kwanza kuona Mungu akikuinua. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Wadada hawa na wadugu wametokea hapa mbele, maana ninajua kuna baadhi ya wao wako kama Yusufu. Fitina katika maisha yao haina sababu. Vita katika maisha yao haina sababu. Matukano katika maisha yao haina sababu. Ninawaombea ufumilifu. Nawaombea ufumilifu. Naombea neema ambaye Baba Mungu walikuwa ilikuwa na Yusufu. Hawajapotea jia, wasimamisha imara. Oh God, inueni mikono yenu, Mungu atawagusa. God will touch you. Neema iliyo sustain Joseph from the pit. Yes, I sustain Joseph in the prison. Iliyo sustain yeye, hakuawa. Hakukuliwa na wanyama. Hakuawa, maana angeuawa kuteza na mke wa mfalme. He was supposed to be sentenced to death. Alikuwa ahukumiwe kifo, lakini Mungu alihakikisha amewekwa katika special prison. Maana Joseph akuwekwa katika jela za wakawaida za wale watu wengine. Ukisoma katika history, aliwekwa katika special prison. Hata wewe, hata kama umesukuma huko katika kona, gaino ya kugutigiria kamuoyo akagutumoruga meliki, hata kufanya uteseke mpaka mwisho, hautawawa mpaka mwisho. Vile unafikiria kutaenda, hakutaenda hivyo, lakini one day God will be glorified kupitia hizo shida zote. May the touch of God be upon you, sister. Kiriteria, noruga menanga inawe hade. Simama na ufumiria kabisa na usimame na Mungu. Oh God. Baba Mungu, nimeweka mkono wangu na kusema, kuanzia sasa, Mungu Baba, neema yako imufikie. Lili wakuga yomokinire. Dhini wali tura Yesu Kristo. Ramashanda. Haukufi, utasimama kabisa. This is not your end. It is the new beginning of greater things. Jehova Mungu. Gutire guthira ni kiambia kia maundu manene. Uri uturaga wiriragiria Ngai waku amenyekane ni ihinda riri. Aramacokaniria hamuothe. Ana wakusanya pamoja wote. Ramashanda rababuria. Ramashara borobozika. Sister, have faith in God. Ona wakoro no tieto we wiki wero ini. Ngai ari hamwe nawe. Kuri hindi Ngai atumaga ukorwo we wiki. You and you alone. Nobody else. Jesus. Kuanzia leo umpatia ushindi, ufumilifu katika maisha yote, katika jina Yesu Kristo mwokozi wetu. Yes, thutha wa duma ni udhari mnene. Baada ya giza kuna nuru kubwa. Hiyo giza unaiona, thank you.
mpigie Bwana makofi. Kuna mtu hajaokoka na ungependa kumpokea Bwana. You need God. Unahitaji Bwana. Ningependa uinue mkono wako nikuombea. Hakuna haja ya kusema utaokoka katika ibada ya mwisho ama utaokoka tukimaliza. Niliwaambia na huwa ninaongea na sitakosa kuongea ya kwamba parapada ikiria, hata kama tutakuwa kwenye kanisa, kuna watu wataasha wamekaa tu chini wakiangalia. Hautaambia Bwana kaiwadi gananyi makanisa. Haukuniangalia na nilikuwa kwa kanisa. Kuna kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na hiyo sasa ndio ninaitana. Mtu anasikia kwa baga itaji Mungu. Ningependa ukuje hapa tuombe. Kuna mtu hajaokoka? Asante. Ningependa kumaliza na mtu ambaye kuna vyakula umekataswa ghafla. Hivi karibuni miezi miwili mitatu kadhaa ulienda ukaambiwa vyakula aina fulani washana naye kwa sababu ya visababu ilipeanwa na watara. Hiyo si mpango wa Mungu. Hiyo kabarabara umeshukua ni ya kukuharibu. Ningependa ukuje tukaso hiyo maneno kabisa before yede zaidi. Nani huyu? Simama na miguu yako ni kuwabe na tukuwabe kama kanisa. Na ugekigua guwayari wevi nabe na kulea maharagwe. Na hizo vitu ni shauri yako. Lakini Mungu alikuwa nataka. Unajua shetani anaigizaga kishwa kidogo. Ukimpatia rumu anaigiza tena. Finally, utapewa one diet. Paka siku hiyo utaondoka hapa duniani. Bona usikubali tumaliza hiyo maneno kabisa before iweze kuwa wasi. Mungu awabariki. Ni shauri ya kila moja. Ni yule ambaye ako na ibada. Karibu utuongoze vizuri kwa ajili ya time.